purchase your tracks today. Sijali mama, sawa? Sawa, nashukuru kama utafanya hivyo. Kwa nini? Kisha siku sio kama kavurugana. Kimi. Kumeshaelewa. Ah. Unajua shemu? Maisha ni hivyo hivyo. Bwana Praise. Hey, Mr. Nikki. Zewan, person from Kenya. I'm very happy to see you. Ah, Bwana Praise. Welcome to Tanzania. Karibu sana na sisi tukio kwenye pale program. Kazo ya mambo. Kazo ya sana. Absolutely. I'm fine. Yes, yeah. Sikio huko kabisa bifu. Nimekuwa nimekukumbuka sana. Kweli? Mimi zaidi. Unajua guest wangu wewe ni kufa na kusikana kabisa. Nisaniki. Nikukumbusha mbali sana. Sikuwa na kipenzi changu hapo. Kweli nimepata tabasamu. Kweli? Unajua binti nilipenda kwa sababu kumuona sana. Unajua? Ni binti mmoja mwenye yani natural beauty. Unajua? Mtoto wa Kiafrika. Natural yenyewe kabisa. Sio macho. Sio kama mara pengine vya na wapi wao hapa. Nakapenda sana. Bana fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuweka tuko safi kabisa hizi. Kabisa.
nilipata ishu moja, nilikuwa nataka niende Filipino. Ah? Wende wapi? Filipino. Ah, sasa Filipino tunakupoteza kabisa jamaa. Hapana. Na nilijaribu, nijaribu kwa apply mtu fulani, na mshukuru Mungu. Oh, vitu vika cheki, safi kabisa. Okay. Kani kitu kama hicho, unanisijua na niwa rafiki yangu, please. Please. No. Vipi babu, una mawazo gani? Nakumbuka vitu vingi sana vya nyuma niko. Ta, babu. Kabisa diki. Sikia, please, nifamu kitu mmoja sana. Na. Hapa, tupo sehemu nyeti hapa, kupigia story, kupigia chia. Eti mawazo yote kuweka pembeni kwanza. Niko. Yani konsweti mawazo yako yawe hapa. Kuna kitu kimeingia umenikumbusha. Kibule cha nyuma kumimi. Lakini shemu ni nabidi uowe. Umeona eh? Umeona eh? Ni shemu mwambie kila maisha. Sikia. Nitaoa. Ni issue ni huwa mbundi yu apply. Nikimeza kwa apply. Majibu ya kija. Nitaeka balansi yangu. Nitaoa. Mwemi sadi wa mbele. Nataka sikio sawa. Eh. Nipo mbele mshenga. Nini safi kabisa. Nini watu wa kwanza? Eti eh? Eh. Sasa wacha. I see. Eni. Unasikia mke wangu? Shemu. Nasikia? Yeah, tunashubiria siku hiyo. One day, yes, tunashubiria sana. Tunashubiria sana tena kwa hamu. Mr. Nick. Oh, please, please, okay. Mwenyewe. Cha kwanza, nimekuambia. Kwa vile ni mwanzo nimefika, we'll discuss. Actually, about business. So, wacha niende nikamwone mtu, kuna mali na kikao. Imiti itaje na lanterns za mchana. Ah, mchana. Kwa hiyo imiti mchana sana. Kwa hiyo jioni tutapigia simu. Oh, namba yangu ile ile. Sijia wewe. Sijia wewe tena. Wewe ni cheki tu ngapi muda wote ni cheki tu. Ndio. Ndio wote basi sasa. Ndio free. Che. Wacha nini? Mpeni. Oi, ende hivyo. Ha, diki. Ile jembe baba wewe. Wewe kwa. Wewe mkopwa. Ta kwa api. Ah, diki. Basi sasa shemu. Acha hivi. Ah! Bwana bwana pezi bwana. Nikumbusha mbali sana. Tena mbali sana. Mbali sana, I see. Ah! I see. Basi sasa. Haya. Haya na wapi? Ah!